Si hapana kalba tai. Haiko karibu hivyo bana bro. Pia mali kujana pita sio? Niambie hivyo Kalba tulikuwa pale. Samaki. Wala bila kama pale. Hana hiyo habari. Wanaona tu raha bila Yaru kwa hata leo kubegisi. Hiyo gari wangu kisabu watu kipatie. Wangu ashitatundia. Sasa kama ndio kisabu watu. Hiyo gari imekwama na maji wakati imesiri dereva ametoroka. Yamesemekana ni jana usiku. Ilikuwa maji ni kidogo. Bahati mbaya sasa dereva ni kama hajui barabara akakuja kuingia tu bahati mbaya. Hamza wangu arka ora hoy Hamza Abdullah Terura Hamza wangu arka Hamza soba karan sokadne Hamza soba karan sokadne soba karan sokadne naye akisema tujoin bali ataongea katikati ya Mororo na ni katikati ya Madogo na Mororo ona Bunda kabla hujafika Garissa. Njia kwenda Nairobi hakuna, imekatika. Njia kwenda Nairobi kutoka Garissa imekatika. Angalia watu vile nafuka. Muangalie mzuri watu. Hapo ni Kenya, si mali nyingine. Mjue hapo ni Kenya. Sasa Somalia. Tap screen tafadhali. Usichoke na kutap screen watu. Anakama tena majali Hamza. Na majali mausoda. Na majali maadi, soba, na majali uje naye. Jit kwa vufi anya soba. Soba kara sokade naye. Hatta ngari sokade na soba. Gari ko baur ke umari kara mesha soba. Angalia huyu mmoja, angalia vile anataka kufuka. Angalia huyo vile ni mwoga. Angalia sasa hawa watu kama ndio sasa, kama mtajua. Angalia hii bangi nyingi hapo itatoka, sikudanganyi. Bangi tena na maji hapo. Ukikunywa bangi nyingi alafu kuja ungia hapo, nakwambia utaenda na bangi tena na maji, sikudanganyi bro. Lakini watu wengine wa ajabu sana. Msiache waseme mfukishe. Kwani mseme tu. Wana watu wanafuka bana, sisi ndio tunaogopa. Ndio, maana wengi tunaogopa. Avango progetto.
amefollow amejoin mwingine amesha link maji kama hii ni mzuri kufia ndani, ndio watu wagope, lakini kabla watu wajakufia ndani, Wakenya ni kichwa ngumu, watavuka tu mpaka tuone na macho yetu mtu akufia ndani, ndio tunasema hey, ni mbaya. Niko Garissa kabla, yani niko madogo. Hamza Soba haba firsanin warbox na soqad qarax badan soqad maxay kugu dhaa mama ju fadhida Soba lama jale shara gaarin tan waa lug baan ku imaad lug ndio kama rafiki kelele ala bila kinga uta aya tamani ai ili kwa lojibu Wakamba hapo, Wakamba ni wengi sana bwana. Juu hapa ni barabara yao kwenda Garissa. Nimechoka kusimama bana. مزيد عمسة بيشوف تمارتو حتى ميل مقتلكات ميل مقتولة عمسة ni barabara kutoka kutoka Nairobi iende Garissa. Mororo, hapa ni Mororo bro, hapo ni Mororo. Hapo ni Mororo bro. Ukitoka Madogo ukielekea Garissa kabla hujafika bridge, hapa ni Mororo bro. Watamelo kama imatiani. Nalo lile kipiga lile watamelo. Ni ujamani tu Hamza, kuna shamba huko Adama. Saba Hamza saba. Diara ya saba sokad. Hapo ni Mororo bro, hapo ni Mororo. Hamza, bahash malay dalugo dawana no sokad hadigane.
joogi ma jirto me adan ku turo wadiya qabiilkan meeshan madoogo qabiil aan degnan jin bes adeena u malen ada jin ka taana arkeen ma shuu degan yaa malen qabiil aan joogi ma laho meeshan hapa ni huku ni Mororo bro, Mororo kama hujajua, kama hujasikia Mororo hapo ni kabla hujafika Garissa, katikati ya Madogo na Garissa inaitwa Mororo, barabara ya kuelekea Garissa kutoka Nairobi. Wala mtu angalia anapanda gari. Sasa gari nyingine nataka kuanguka. Wale watu ni kuchangua. Angalia. Mjinga kusikia ni mtu kama hii. Gari nyingine nataka kwenda naye napanda. Lokifer. Wakenya ni kichwa ngumu wala. Kuna mtu anipigia simu hapa.